kukusanya naam, zakatul fitr. Karibu wazi. Ndio kuna mtu kwa mfano kama mimi nafanya biashara ya mchele, kwa mfano labda nianza na milioni 10 mtaji, kila baada ya mwaka nimeruhusiwa kutoa, alafu napata faida kwa siku 1,000, ila kimoja inaenda kwenye account labda ni 400 mfano, inazungukiwa na mwaka hiyo faida yangu. Sasa wakati kutoa zake na kile faida nilirudisha kwa ule mtaji kwa nao ili kutoa mwaka au pia ni swala pili. Kama mwalimu Kirevu labda nafanya biashara ya mchele kwa mfano. Kila mwaka natoa zaka ya biashara yake. Alafu ana nyumba yake ya kupangisha. Kama ana frame mwaka 10. Kila mwezi anapata milioni 2 na kukiwa na mwaka. Baada ya mwaka zile katika ile biashara ya frame atoi kodi. Anafanyia tu yeye anauza milioni 60. Anatoa nini hapo zaka? Hiyo sio biashara. Sio haingii katika hali hiyo, kwa sababu yatakiwa izukiwe, yaani pesa unayomiliki wewe. Kwanza katika masala ya zaka ni biashara, nia ya biashara. Unapoweka nyumba hiyo, nia yako nini? Nia ni nini? Si biashara? Nia ni biashara. Kwa hiyo utapiga hesabu zako za mzunguko mzima wa mwaka mzima. Kwa mfano watu wana mafremu au sivyo, watu wana nini, kwa sababu ile kazi unafanya ni biashara ile. Kwa hiyo utazungushia kwa ule mwaka. Na zaka katika utoaji wake manake ni ile hesabu yako yote ndio unaijumlisha ili upate hesabu halisi ya kutoa. Kwa mfano unaweza kawa mtaji unao milioni 10, faida unayo milioni 80, si ndio? Unafanya nini ile? Unajumlisha. Basi ukishajumlisha ile ndio unapiga sasa robo ya fungu la ngapi? Robo, kwa sababu ni mali yako, faida yako, na hiyo pesa ya asili pia ni yako. Allah